Dori. Mapenzi ni tamu lakini yana sumu ndani yake. Niliamini sana nikapenda kwa moyo wote, lakini sikujua nitaingia gizani. Nilimpenda kwa dhati, nikamvika pete ya ndoa, nikajenga naye nyumba.
mwanamke pekee ambaye umenipa sababu ya kuelewa mapenzi na kufurahia maisha ya ndoa kwa sehemu. Lakini mwanamke wewe mwenyewe ambaye umeamua kuvunja moyo wangu na kusambaratisha vibaya mno, licha ya kuwa nimekuonyesha mapenzi yote. Unakumbuka tulipotokea Dole? Unakumbuka fika? Umeshindwa kuona hata haja kidogo ya kutetea penzi langu kwako? Nikajenga naye nyumba nikamuita malkia, lakini moyo wake haukutulia hata kidogo. Nikavumilia nikisema atabadilika. Moyo wangu umevunjika. Nilipuza ushauri. Moyo wangu umevunjika. Leo naishi gizani, roho yangu haina mwanga. Dole, unakumbuka hii? Au hata pia umesahau? Vicheko kila kona, nikamuona ni zawadi toka kwa Muumba, lakini mapenzi ni tamu lakini yana sumu ndani yake. Niliamini sana nikapenda kwa moyo wote, lakini sikujua nitaingia gizani. Nilimpenda kwa dhati, nikamvika pete ya ndoa, nikajenga naye nyumba, nikamuita malkia, lakini moyo wake haukutulia hata kidogo. Nikavumilia nikisema atabadilika kesho. Nilipuza ushauri wa mwanzo. Leo naishi gizani, roho yangu haina mwanga. Tulianza kwa furaha, vicheko kila kona, nikamuona ni zawadi toka kwa Muumba, lakini pole pole nikaanza kuona dalili, simu zake za siri, safari zisizo na sababu halali. Majirani walinong'ona, marafiki walinambia, chunguza upendo wake, kuna jambo halijaka sawa. Lakini mapenzi yalinifumba macho kabisa, nikajifanya sioni, nikasema wanania wivu tu hasa. Nilipojua ukweli moyo wangu ulipasuka, mabwana wa kila aina, jina langu likachezewa mitaani, lakini bado nikasema nitavumilia kwa ndoa yangu, nikijipa imani kwamba atarudi kwenye njia yangu. Nilimpenda kwa dhati, nikamvika pete ya ndoa, lakini moyo wake haukutulia hata kidogo. Nikavumilia nikisema atabadilika kesho. Nilipo
Usiku nikilia kimya nikamuuliza Mungu kwa nini? Nilimkosea nini mpaka nipate mateso haya moyoni? Ndipo mawazo mabaya yakaanza kunitawala. Nikasikia sauti ya giza ikiniita pole pole. Nikaambiwa kuna njia ya kumdhibiti Kimazinga Ombwe. Nikakumbuka ushauri wa Ostad wa mwanzo. Aliniambia subira na dua ndiyo silaha ya ndoa. Lakini mimi nikapuuza, nikachagua njia hatari. Usiniambie umesahau pia. Sikia je, maana mimi hata mwanangu namwambia usio nafanya vitu vya ajabu ajabu mtaani. Kitu kama umekipenda unakuta nyumbani. Unajua tena Kweli. Unajua na mwingine ni bora ufanye kitu kwa ukubwa kwa sababu unajua utoto nao inakuwa sio kitu kizuri yangu. Kwa umefanya kutuheshimisha sana. Nikasema kuliko ufanyie mtaani bora nije nyumbani kama familia tumekaa tunazungumza. Joni ni nani hapa kati? Ni wewe, ni huyu hapa. Uliza Joni ni nani? Mbona unashangaa? Ni mimi Joni. Kuna shida gani? Baridi nyanyuka. Njoo basi hapa wewe Joni. Unajivuta nini? Sogea. Nikamsaidia kwa zineti. Nilipuuza ushauri wa mwanzo. Usiniambie umesahau mimi na wewe tulianza mapenzi yetu. Vipi, mbona na furaha sana leo? Yaani kwa hii furaha nilokuwa nayo dada, chukua kwanza bisi. Haya, niambie, furaha gani? We, dada wewe. Katika pita zangu nimekutana na mwanaume. Sasa huyo mwanaume ananiambia yuko tayari kabisa kunioa. Yuko tayari kabisa ni kwa kila kitu. Yuko tayari. Kwa hiyo hapa leo yaani nina furaha. Yaani unajua maana furaha. Yaani sijui hata nieleze vipi furaha yangu dada yangu. Hakika kwa Mungu wangu mwanaume tunamwaje? Maana unaona siku hizi. Dada, mimi nina uhakika na moyo wangu ndio umeshaanza nikupenda. Yaani hatari. Basi sawa mdogo wangu. Unajua ndoa ni jambo la heri sana. Na kama umepata mwanaume ambaye amekuhakikishia kabisa kwamba ana nia kukuoa, basi tu inshallah tumombe Mungu tuingie kwenye ndoa tukiwa na amani tele. Tori, usiniambie wapi umeanza kunipenda. Usiniambie wapi umesahau. Doli. Abe dada. Fanya haraka twende jamani.
Jamani, wewe naye kakuchelewesha na unajua kabisa ni siku yako ya maandalizi. Yaani dada na wewe. Si nilikuwa najiandaa tu. Ndio wewe na speed basi. Basi dada yaishe. Tuondoke. Basi twende. Usiniambie, darling. Usiniambie. Kwamba atarudi kwenye njia yangu. Nilimpenda kwa dhati, nikamvika pete ya ndoa, lakini moyo wake haukutulia hata kidogo. Nikavumilia nikisema alivyobadilika, akawa kiwembe kwa wanaume, hakuwa na mipaka. Heshima yangu ikayeyuka kama barafu juani, nikaishi kama mgeni ndani ya nyumba yangu. Usiniambie hivyo. Usiku nikilia, sitaki kuamini kama kweli umesauliwa hivi. Mateso haya moyo, ndipo mawazo mabaya yakaanza kunitawala, nikasikia sauti ya giza How do you feel now? nikaambiwa kuna njia ya kumdhibiti kimazinga ombe, nikakumbuka ushauri wa You know what? Ndio tunajua. And natamani yani nikae nawe peke yangu. Kwanza hata siku nzima sitaki usumbufu kabisa. Ndio kitu ambacho nilikuwa nikisubiri uniambie, kwa sababu hujawahi kuniambia hivyo, lakini leo nakushangaa, yani umeniambia uimalize leo, uimalize wiki nzima tukiwa mimi na wewe. Like seriously? Thank you so much. Vitu. Ila baby sikiza kwanza nikuulize. Isi nimependa. Really? Mani. Isi ni wapi? It's a new press. The manager of this press is my friend. So, yeah. You know, mimi pia ni mzuri wa kuchagua, nafikiri unajua. Ni kitu kimoja. Kwani useme kwamba unasema simu yako utaki mtu akusumbue? Ukina nani hao wanaokusumbua? Only no one else. You know that, Mama. Only. Ndema napenda mwanangu. That is the reason. Hapa. Listen to you sana. I love you. It's so beautiful. Thank you very much. I like your face. I like your smile. I like everything from you. Ushaanza mambo yako. Yeah, that is true, baby. You know what? Tupige cheers. Una glass, baby. Come on. You just take it out, man. Oh. Penzi ni tamu lakini ana sumu ndani yake. Niliamini sana
nikapenda kwa moyo wote, lakini sikujua nitaingia gizani. Nilimpenda kwa dhati, nikamvika pete ya ndoa, nikajenga naye nyumba, nikamwita malkia, lakini moyo wake haukutulia hata kidogo.